Nisa cia vilingi wa mauvo. Ni saa 3:30 kamondele masaa ma Afrika ya umeloni wa sua masaa mailuma kwa manyethia kwa isala vilingi ni wa mauvo umundi twe wa kuambelelia matuni miongo ile na ana mwezi wa katatu mwaka ni wangili ile na miongo ile na 5 one vilingi wa mauvo oyetwa nini Erastus Kithuku Nzomo na ke Sharon Dinda aliola mauvo akwanzia ya meko kwa oyu ni amwe kati wala tumanengete wito alatukumbanisye ni vamwe na Thiyonde ililikana muthenya wa wa TB enende ni makulwa mose ivuso ya kuthimwa. Ofisa munene wa uiti Masako Simba Mwako kuweta serikali ya Masako ni yeyumbanite kumina wa TB. Atandithia mametumba Masako kuandamana mailiana na Hawkers, gavana wa Vinya Aimatha umathinikia. Na amwika mbewa yana imwe likone Mombasa kutia ungendile na kweyumilia mbewa volisi. vilingi wa mauvo. Twambi umundi we muthenya wa kulilikana wa kithui kinene kana TB ndi yonthe UNND ni mathuthu wa kuosa ivuso na kuthimwa o ne wetano kuma kwi musio kikinyele ula ni ndakitali wa TB kuma kilioni mbunge cha Kangundo ayelesia kana we muisio na unyaika mituki na muno walabe na wingi wa andome uthukuba vamwe ane na ki itina wa kukwatia nyana mobisa ange mauiti alama atwa iseso ya kweka ukunikeli kuthima na kuita enende kuya Kangundo boni mutesia no Hollywood. Daktari Musyoki kana wa TB kana wa kithui kinene wende na kuongeleka isioni cia Kangundo kuma mwaka muthelu na une mwiso munene kuyenendi na nonginya mathanzia cia kwesuviana na kuthima wo tene matana city wa Londo TB kilioni gicha Kangundo yithira ina mwiso munene muno mwaka muthelu tunethiwe na andu maana 3 na miongo 5 na andu ala mana kwiye nundu wa TB na ingi 11% na andu aingi kondo wa utwenda andu mamane wa TB tene ala wo maito tene na mokwatwa ni mathina kana complications ni kana kuma bau withie ni maboa na minethwa na kutiwa ni thayo na methwa na kuumisya mwiwo kana gukwatia andu angi TB thi bandu ni TB ikela bandu usino ndo mutwele kwitha twimana tandu mako Kangundo athabe mundu moyo na TB ele no kwatia andu aingi mundu mundu usino kuthi na ndo kwatia andu hende anoelesekana wo muno kwata mwinka wa katikati na senila sithi wa miaka 5 onyaika kwa mituki kwa ndola meuthuku vamwe na moto mawisa mauitina wimo wa mwini maenda na utambu kwa gunduka uthukanyo kulaine mathukumi ya kumathima na wikithana undu na endea na onyaika yu usenyola munene wibonekana TB ikwata andu ala motethia we laita kwa kisungu productive age miaka miongo 2 kufika miaka miongo 4 5 andu azu mebu katikati metha na mwizo munene muno wa TB andu azu nimo me kuma unduni makitethia mawia nimo me active kutethia maundu maingi ona kuthi nimo mo travel kuma matatuni me kuma sokoni me kuma kwaleni me kila bandu na andu azu nimo wasisia statistics cia Kangundo nimo na TB mbingi namo tubanengete mwana we ibindai mwana ngana withie mundu uzu ndwamubikia bala ukuthukuma wethia ni ekwaleni twabika kuo athana andu me kambuni ni twakubika athana andu me factory ni twamasisia na mo hospitali twamanya kana woni mundu utona kwithana weza karo mundu muno wa TB mundu kulingana na takwimu kana statistics nikana andu azu mumena weza karo mundu wa ni TB kila kingi ni siana nini ila si itheo miaka 5 na kuthea ndio thiriona ciana isu sikwatwa TB muno mundu wa kwithia TB imusi wethabe mundu ingia yongela kana ula methwa na thina uyu maile unyamaira mekwata ndawa kwithwa ndawa cio masivitali ni onthe na maikwata vatendivi masivitali ni onthe masirikali ndawa cia TB si available kuma tene serikali ni kiye ngwango musio wa andu kubikia ndawa cia TB pate ndibi yote
na TB ndawa cia TB ciipo umunthi bai mundu wa TB akathia kwa ndawa muno ndawa ciipo kiwango chonthe cha nthi kuma hospitali cio ndila nini mpaka isi ayulu bata wa kuthi kuosia ndawa bala kube nake ndele ndikwe tikiti ayuka kwa ndawa bandu basa ele kuma nyumba akathi na mao make atekwithwa na cost kana atekwithwa mbesa akanengwe ndawa na icio wakamusi athia kanyo ndawa na itio mwana ende na maundu make makawaida kuma kangu no kaunti ya Masako nyene Toboni Mutesia. Tuwa mauvoni angeta asunikana ofisa munene muveani wa uiti kaunti ya Masako Simon Simba mwako ni wa maikidesya enende Masako kana serikali ya kaunti ino kwisira governor Wavinya Ndeti tayivotoete kuikithia ni amina uwau wa kithui kinene kana TB anena kana anene yakwa matu yata chathini cha kulilikana muthenya wa uwau wa TB na kumanya matambia mosetwe mwako ni wamenda enende kwivathana na uiti kuma kwa andu kana ilini kitembekithie ila sithitwe itwaisya uiti vate ithimi isione cia nduani oingi mwako ni wamenda enende maikethe na via wa kufika masibitali ni Masako ai maikethe cia kana masibitali onthe tamena ndawa cia kuyana Beni Musau nukweleza ainene achathini cha kulilikana muthenya wa kithui kinene wenda TB kila chatwaiwe kiwanzani cha skulu wa Matu Memorial. Simba mwako ni wa maikithisa enende Masako serikali ya kaunti ino kwisila governor Wavinya Ndeti tayivotoete kuikithia ni yeka kila kikwendeka ni kana kumina uwau wa kithui kinene. Nataka kuhakikishia ya kwamba chochote kile ambacho serikali ya Machakos itahitajika kufanya ili kuangamiza ili janga la TB, serikali yetu kupitia kwa gavana wetu Excellency Wavinya Ndeti tutakuwa tayari kufanya. Oingi mwako ni wamenda enende kwivathana na uiti kuma kwa andu kana ilini kitembekithie ila sithiro itwaisya uiti uteithimi isione cia nduani. Tumekuwa na visa vingi vya watu ambao wanakuja kutoa matibabu katika masoko yetu, makanisa yetu, na niendo mutabio andu mama tu. Nitwite cases mpaka mundu okuitwa na andu ake awamena machini ndese ciumite ku kana kuitwa ma kuthima uwau waku ona ukite kunga maru wa uthime ona otoe kumwa samples kana specimen yonemwe nendo mwakikishia ya kana tweke ukengwa na andwa kwe mundu mona ate ng'ombe yake tenda ibe andu acu tondo etiwe pesa yiwe thimwe oneke siro na itoneke hospitali na ndiye ziki uoneke hapa usoko nikitoneke hospitali ni chao sibitali zito zina andu asomu madakitali asomu na tuyolea kwa mende ona medical camps lakini niendo mwa mundu wonde kuka kumuita either sokoni kaneba no lazima kati ya nzira ya elite na nzira ya elite ni kuandika barua kuitwa ndino department na itu tukamwe tuina thina ni tukwitikiria either uka ba matuka na kidimani kana ni enda uyo ite ando but before we keu peba lo atu kunenga watu aikwa KMPEC maunenga license ya kukopa ya medical camp yesu na bewe ndoto mea onoto ese medical camp yesu aiti maitu na nene maitu ala mebake kaipa matu na MH yata ni wale kuga ilia ondo andu asu maendesie nikenda andu maitu tuikameke muisione okavindani kauni wambena enende maikethe na wia wa kuvika masivitali ne ba Masako ai maikithisa masivitali onthe tamena ndawa cia kuyana. Nataka kuwaondolea hofu ya kwamba kaunti yetu tuko salama. In fact, I was talking to our director of pharmaceuticals. Akaniambia we are safe for the next 6 months. Hatuna shida yote ya mandawa. Kwa hivyo watu wetu wasikose kwenda mahospitalini wakisema ati ufadhili ulisimamishwa. We also have got other very active partners. USAID kupitia kwa serikali ya Marekani walikuwa just one of the donors. We still have other donors ambao pia wanaendelea kushirikiana na sisi kutoa huduma kwa watu wetu. Vilingi wa Mauvo Mtongoi TV nye nitawa Ben Musau. Tuisonga na mbea tandethia sokoni wa mitumba musini wa Masako ni matwaisya miateanio ya muwo maiteta yulu wa utandethia wo kulikilwa ni atandethia ala
matululasia na kuvanga siendo nde walendo kana hawkers ondo ula mawetanu likila vanene biasala sio ona yitina wa kwithe wa maiva ndivi kivathukanio kwi serikali ya kaunti ya Masaku ndivi ila atandithia asu ange mataiva ona uyo vo atandithia aane makwata evuso ya kunena na gavana wa Vinya Ndeti kwiselanzia ya simu na vala wa maikethesia vata uno thinekiwa undo vailite na aumia mwamulo wa kana vai utandithia wailite kutwaiwa nza wa masoko kana nde walelu Dani Mwangala nukole vote. Atandithia mainena ni maelesekana atandithia wo withitu kwende na ukunika vanene kumana atandithia suangi ala mate anza wa soko ndulaju matumite mali ala mate andi ni sokoni itathoa tatene na makaende ya utarania wasio kila umundi ni maandamano ma stakeholders cia mitumba ii kile imu kana ukazi ni siso yekela bandu Masaku na muno siambia utemea mbelo balabalani na soko ila jiba ndini itawaza mitumba ila jiba kanzu revenue yibite revenue ground rent ine kaiba license lakini ndibikia wa customer nundu besoko wase obiwenza parallel wa aukazi yiba sukaza kumina ili na zita mambelo na siini ya belo sio thozia na ndola tindie ndini maithia ni mako sie customer nundu customer sionde in mindset siamanie gwasine ya wanza wiyo saa 12 ko usoko wanza waungamia soko wa ndini na kwa gitumikiu stakeholders mitumba mazie mayumizia kwikala na soko winza ethi wa soko ula winza ni official mabula niwe bago na mama thozi makwate mbesa. Tulikuwa na maandamano ya amani kwenda kumuona governor. Sisi kama wafanyikazi wa mitumba tumeumia sana pale kwa soko yetu kwa sababu ya excessive hawking in Machakos town. Na tumesema hili kwa sababu tumekuwa tukiongea na governor ambaye ni mzuri, lakini wafanyikazi wake wamezembea kazi ya governor. Na hii shida tumekuwa nayo kwa muda mwingi. Na leo na hili jambo governor akiaddress tu hivi sisi tuko sawa. Ono huyo vo governor wa kaunti ya Masaku danena na mokwanzia ya simu na kwisila kwi munene wa thukumi obisini wa governor Lawrence Ngovi ni waelesekana serikali ne unyamwamulo wakana andu ala methito maite nza wa masoko note walelu mavetangwe mwamulolo vaniwe kwatiwa kwambisha kwi umundi kwa maweka kama wachuuzi wa tauni ya Machakos, wale wachuuzi ambao wanauza bidhaa zao kando ya barabara, kwa maana mlipewa mwelekeo na gavana na ndio amesema hiyo ifuatwe. Ile mtu yote ako kando ya barabara biashara yake ifungwe na kila mtu aende akauzie mahali kumewekwa ama mahali kuko na segments za kufanyia hiyo biashara. Kama wewe ni mchuuzi ya mboga, gavana amesema uingie Marikiti. Kama wewe ni mchuuzi ya mtumba, uingie kwa soko ya nini? Ya mtumba. Na ule mfanyikazi ambaye anasimia kwa kazi yake ambaye ako chini yenu mara moja apeane jina yake kwa kaunti na nini sababu anaanza kufanya kazi. Ni sawa? Hiyo ni amri ya gavana. Tunaelewana? Daniel Mwongela, Mutongwe TV, kaunti ya Masaku. Amwikambe wa yana imwe kuma sub-county ya Likoni county ya Mombasa ni mawetwa kwithwa matite mituo ya ungendile na kwiyumilia mbewa mobisa mavolisi na kwatha na kwalula mituo yo ni kumana na nzika yo sia kukutana na siko sia uvungulu wa muwo valayu muvea wa usese county ni isu utongwe ni komanda wa mobisa mavolisi kaunti ni siya Kiswani serikali nene na ila kana na ila ya kaunti ya Mombasa mawetakana amwika aane makukwata myanya kifathukanyo ya mau ya mamoko ovamwe na kukwatwa ambao kulika imanisioni siya Kiuvundi Angelina Mose. Inene akikalone kina kila chetereva mwamwika na atongwe serikali nene na ile akaunti ya Mombasa. Komanda wa polisi kaunti ni siya Kiswani Ali Nuno ni wa makuli amwika kumana na mituo etailite na kukwati ya mivango ile serikali yinayo ya kukitana madhina mama uyanika na mavikiye kutetheka. And as this has 40 days, vijana wangu, the implication is the social implication of being in conflict with the law is that at early stage wewe utakuwa umejichafua, utakuwa umejiharibu. Ukianza kuchukulia vidole saa hii, kesi moja baada ya kesi nyingine. Now you want to grow up as a responsible member of the society, to be a parent in future, to be a husband in future. Na uwe na subsistence and livelihood. Sasa ukianza kumamba ya criminality at this early stage,
you will be spoiling yourself. Therefore, crime does not pay. I'm ready to partner with you. I'm ready to work for you. I will work with you. Ni wathana kuma kwa tamba wa muika na kuthukuma memo amba kuikithikana siko cia ungendili sub-county ya Likoni ni ciavikie kuoleka bala yu awetekana serikali na muvango wa kuma kwa tamba amuika akwa kukwata mawia na angi kulika manyisione cia kiuvundi ni kana kukwata utuika wa maundu kivathukanio avindani kau amo matiti ni matulo muti kwa kwithwa maisangia vanene na kukwata mbau makundi ama kiungendili na kutuma amuika aingi mataisa kutani cia na mituo ya utumi wa ndawa cia kumila kwikala mema umesia ene kwa kumate manga na kumauya. Most of the juvenile gangs are politically instigated groups. Na leo hapa mbele yenu nasema tena, hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema kwani utanifanya nini? Kwani utanipeleka wapi? Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee OCSs, mtusamee OCPDs, kwa sababu ni sisi tunakuja kuambia mtutolee vijana. Wameshikwa vijana, wanasema mimi nimekaa katika baraza yetu nje. Wanawiyo vaa muika alama minani na kwiyumilia ni makule mavikie kukwatwa mbau maundoni kivathuka yonika na mavikie kuyukilia kiukwati. Sema vijana wanaharibika, kwa nini wasiharibika? Wewe siku za mkutano zimfika, hata unaona wale watu wenye macho mabaya, shafuta bangi nini, watu wa 1000 vyako vitatu wawapa. Hizo pesa 3000 unazowapa wale wengi, kesho wasikia watu wampigana mapanga kwa sababu hizo 1000 umechangia uhalifu ama umeondoa. Sasa bana, serikali kuu imetuma watu wake na ndio hii serikali, au sio? Sisi tuwaomba serikali muzingatie sana maneno haya. Boko, mama yetu Mishimboko, kazi mkusema tu, mimi nikiza mtoto na muita Ruto. Hawa watoto tulioko hapa atatufanya nini sisi? Papilia kwake na matumbo yake. Pia sisi Mishimboko faa tukumbuke, kansela mbaya, kansela wetu Timbwani ni yako. Timbwani ikiharibika wewe ndo unaharibikiwa. Hapa Timbwani nyo. Gilivotia vilingi wa Mauvoku makaunti ya Mombasa ni tawa Angelina Mose. Tuithi kauntini ya Makueni vena vatawa atongo ikuthingilela kunengane utethio kula kwi andu ala mena mamutha me mwanya na mesi ila binyi kiukwati na kumatwika maunduni kivathukanio tanzia imwe ya kwikithia nimeyukilia kiukwati na kwithiwa matonya kwiyungamia uni ukulio ula waumwa ni Esther Kavata na ula ni ofisa wa ikundi imwete ya kiserikali kavindane kala wathokea musi umwe kisioni cha utayandue mboni ya uthuroni wa sua na kunengane utethio wa sindu cia kutethesia andu ame mamutha me mwanya ni mani yo Caleb Chalo no kolibot. Muvango no laumanitwe na mwene nthumwe wa ngoyo lau wa kusia ene nthi kuma kisio cha utayandue mboni na ala me mamutha me mwanya makitethekana sindu cia wimi. Esther Kavata ole tongwesie seso ini wathuthia andu kumila cia andu ala me mamutha me mwana mateo mavitha na kumakonya muno maundu ni makimikalile na wimi vamwe na kumatethia na andu ingi me misini ona ciana wandu ima na andu ni makia kumaumilia mayona tothuku maumilwe nundu kutetheka kwivanza no suti uthuku timo mayumba mombitwe mailiu na ni usoge zaidi atwi na awareness ya andu asuma kamanya kana kwina mautethio maingi maumitwe na atongoi ona andu angi nundu wo kuisioni ona kunthini wa kisio kitu ingi ni wenda ene nthi kutumia ivuso ya mbua na kuosa mbanda na witola wailite tanzia imwe ya kuongela ukwatikani wa leu andu makumbe oni ni muduthia ni kenda tulike miundani yitu tuvande na tuima nthombe ulanzio sitona kwintha sitona na mithanga yitu tuvande ni kenda tukwate mosio masio matona kwithia twina liu miundani yitu nitona otetheka ona liu sunu tutethesi ona kuta ugeseithio na ciana ni cia kwata school fees kwa ndu meyumie binda ya mbua tuikeka lenthi tilike miundani time na tuima nthoma fertilizer na atongo ela matona otethesi ona fertilizer na mbeu maitethio andu makisio nikenda mende no kwata otethio tutethia nisiko thesethia food security ni ya kwatikana kwitu ani amuma ene nthi alama unika ngikuna mobea kaso kombonya kanya osingizo ya mnyikecha ya chambuko
Mwa kwa ingawa mambo ya bacheza. Ya bacheza wa ngani mambo ya mebaiba onibia. Nyo tunga mubaya. Ndo nya kasioka itumite ala ni mami na kuna we museo ndino wa my family ila ni maete pombo sia kiwu sia kiwu maete ndawa ya obuba ona ni maete fertilizer na kwikia na nito atunga mubeano ndo wake. Caleb Chalo, Mutongo TV, Vilingi wa Mauvoo. Twende tuthi umoni na tunamba kuthive mundu kwasia andu mathimwe mekaleme yisi yani langiwa ya uwa kithoi kinene kana TB pamoja kawa sukari na kamba Mose Ivande nondo nienda twi kuna kura with the Yuyeka Kalonzo Alike State House nesa uswetu wa Mutongo ipato wa mwane sana na inde ni muvea na ndukathiva saa tina wauthiumo mauvombe yangi ni mokite. Constitution shall be the new constitution of Kenya. Kilandi yimia ya mitongo ese otundu katiba kaelete na vemia itongo ese ndisio nde kwa vamwe. Veo vathukanu kati wa aki sia mundu na uthasi wa mundu. Weni wisi kivathukanyo ni chau. Mukamba ni mundu mwe muno na ndeto imu wakunikila kwa uliku sithia wasinzu wa nie muno. Mundu autaviti okungiliti ovivyeni wevithaniti na usekika na wavito ni matuku wasava mundu su etha kwililite kithimini na akamanya no auteye wia. Na nondo ndamanya ikomasana muyanthi muthia uwa twevundise yulu wa mio kilunguni cha usili wina kwa karo wa mutitisa 14 ndatika miongo ina sia wiyo va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. No withuki sia Mutongo FM wibala ui kwisila app ya Mutongo FM na ila itumia bundles ni nivyo lika kwa Google Play Store kana App Store udownload app ya Mutongo FM kana ulike kwa www.mutongofm.co.ke. Mutongo FM ngwatanio ya Mukamba. Kalivo niende na kuumanyithia mutongo wa ODM Raila Odinga ni wakomana na minister wa Kinanu John Mbadi vamwe na ambassador wa China va Kenya Guo Hayani kukunikila ngwatanio ya Kenya na China maundu ni maki maendeo. Raila weta nde ile sina kundu kwingi kwa ngwatanio sekta ni kivathukanio na vena vata wa kuendea kuthukuma kana kuthuima ulumu wa mawiwano kivathukanio hala maandikani wa eukomanite na eli ofisini kwake Capitol Hill kwa musini wa Ilovi. Well, I have received today here Ambassador Guo Hayan from the People's Republic of China. She's paid a courtesy call on me, just like other ambassadors have done. This is basically in my capacity the leader of the Orange Democratic Movement. We have discussed issues of common interests,
As you know that the People's Republic of China has been in this country for as long as Kenya has been independent, and they have financed a number of development projects in our country. There's a very good cordial relationship between Kenya and China within the fields of trade, fields of industrialization, the fields of cultural exchange, and so on. So we've just done a review of this, and as you know, it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government. Therefore, I'm really concerned about mutual relationship between our two countries. So this is what we have discussed this afternoon. And the minister or the cabinet secretary for finance was also in attendance. Tuisonga nambe ene kuma isione sia kangemika ya tana kwa maura kwa matungulu ya yulu kauntini ya Masaku yume wetaka na miatiani la idhito yitwa iwe isione sia cheleni na Oldonyo Sabuk ndina utethyo kwe mwenende ateoni ya kuvengesa udhukumyo ula wivo wa serikali ya kaunti ya Masaku mainene ya sokoni wa kwa maura mawetaka na waivata mwenende kuvengeswa keleko na kwa nanga idhinda oyela maende na ukwata miladi kuma kwe serikali ya kaunti na kwikonya na maandamano ni kuete wanangiko na kwa nanga ivinda yo bate misingi kana kitumigisio ingene menda enende kwitikila kuiva ndivisi ya koti ula utumika kumaete milati ya maende bate kuwate ya mioloto itena utethyo kwo yo mutu wose ukikauye kana musi kikimwane bia kububetwe bilingi ne makulia ye mbaito no mweka amwaito makathukuma na nimo mathukume ya ciana nundu mwama batawe ya mwabata amwaito maithukuma twitha twendesie chausi ene ndi na andu ala meandamana mabathukanie lelo cia national government na county government nundu ni mulingisi yandu na mwaleo mabathukanisia malelo tulelo tulatungi ni twawabina na no na atemie na aende na utemani kuna uye na ngaba na ndeza ungamnyambua ithie tuwesa mbua anu mako matungulu kwa ubathukanisia iyandu ekayu mangabana na ekayu bengiza ka mngabana tese mama no thukumete kwa alame andamana bathukanisia iyandu lelo cia national government na county government nundu ithie tazagoie mambo kana tazagoie nzola Zola ilona ndia nena mbunge ananena akwa niaba ya cheleni na nanena akwa niaba ya ndunu andi kuona undu mailele oguma andu ma cheleni moke ndunu moke otwika kana no matume mauya mandu mabingwa na ndunu ye nothi kila nyendo nasia Zola kale kwake na mambo ayikala kwake na nundu tasisia ni tukuona mambo ni waemiwe ni uya ona manda manoni mambo anaile ithabo gavana wabina tuikuyati ithia mama tuina kuingi tano tena ai yumwene ndi wa matungulu yanangwa na kukengwa kwaone kukwaniwe kwase na waliku yo kai mundu kukwatha kindu kakwete ya ino ngi ukwetete ikabola wiva tio kabola kwete ile kila ndo na address ya ndo alangi macheleni revenue ne kukolanwa cheleni yu abate revenue ungaba na akaumya mbesa ba akaumya mbesa ba na niwa serikali nene ndi na mbesa ngaba na ate one wa mbesa kuma kwa serikali nene nuku hiyo ta ng'ombe kwake musiaete Tuitia na ene ndeasu wakili wa spika wa mbunge nene Moses Wetangula Milimo Kitinda ni waliana na mauvoma kana utiwa koti ulodhinikia makwani la matungwa yiko kana court of appeal no vindwa undu utongwe wa mbunge nene uilie kwa oyu koti uuna vye itheka
avilo ya wetangula ilona thakiti mbe wayo ailiana na utio wa koti wa yulu na ula wawetekana ngwatanio ya Kenya Kwanza tiyo ngaliko ya ala aingi mbungeni vala yu wakili milimo wathingilela kana uti wa wetangula wa matukio 11 wa keli mwaka huu kana Kenya Kwanza ni ngaliko ya ala aingi uinesa kuvinuka. The status as is as follows. That one, the decision or the ruling of the Speaker made in February regarding the current state of who is a majority party in the National Assembly remains, and which is the Kenya Kwanza Alliance remains the majority party. Secondly, that the question of whether the Speaker should continue holding his position, one as a Speaker of the National Assembly, and secondly, as a co-principal in the Kenya Kwanza coalition and a party leader of Ford Kenya, still remains that there is absolutely no adverse order that has been made requiring the Speaker to relinquish any of those positions. And therefore, we do not expect any confusion on what the Court of Appeal said, neither do we expect any confusion on the political leaders' position in the country as regards the Kenya Kwanza coalition, as well as other coalitions or players in the country. What the Court of Appeal said is that yes, it has noted that there are serious grounds of appeal that had been raised by the National Assembly challenging the decision of the High Court. And one of the grounds that have been raised is the question of whether the High Court would have been right in saying that when Kenyans go to the ballot, for instance, in this case, in August 2022, whatever decision they made regarding the MPs and their respective political party coalitions, that position remains static. In other words, it does not change at any point in time prior to the next election or in between until the next elections are held. Na tuyini avilingi wa mauvoni kana kavindaka President William Ruto kwekwa teua kutoa isianda mbuka ya maendeo ile mbetani ya Kimani kwe umundeni wa komana na amwema magavana maminista na andiki anene mamevya kivatokanio kuma ile mbetani isu umbano ula watu wa State House Nairobi. Ruto ni wawetakana ni mani na nisia milati ya maendeo ila ikui kwa kisioni kiu kwa ilia enendi kana kwa ilia enendi ukwati kavindane kau senisa wa Embu Alexander Mondigi ni wakulia enendi makeyumelia kwa wingi kumodhocha President. Nimesikia watu wengine wakisema kama Senator wa Murang'a ambaye ni Nyotu akisema rais na deputy wake profesa wasikuje Mount Kenya. Nataka niseme kaunti 11 si tunakumbali kwa sababu wanasema wamejitosheleza na vitu zao. Lakini sisi tunataka serikali ikuje ambaye inaongozwa na William Ruto na Profesa Abraham Kendi Kithure juu ya mahitaji yetu. Kwa sababu mahitaji yetu ni mambo ya maji ya irrigation, ni mambo ya parapara sio alituahidi, ni mambo ya elimu, ni mambo ya health na vitu zile zingine. Na pia akikuja mambo mingi tutamwambia na zile projects zingine zitakuwa zimeanza na tutamngoja kama vile amekuwa akingojwa na kaunti zile zingine. Tumeona akienda Central, tumeona akienda Mombasa akapokewa vizuri, akienda Nyanja akipokewa vizuri, akienda kona zile zingine. Kwa hivyo ningesema Rais wetu William Ruto na deputy wako Profesa Abraham Kendi Kithure tunawangoja sana kuja mseme mambo yenu ile mnataka mtatufanyia. Lakini nataka kusema sisi Mlima tuko pamoja na ningesema hakutakuwa na matata na hakutakuwa na shinda na ninajua tuko na hakika tutawasikilia wote pamoja. Tuetiana nesi ya Profesa Abraham Kindiki naindi wani watu wavikamuthia wavilingi wa mauvo na tuethiana unikwa cha mwendoni wa saa umwe nthini wa kilungu cha amuka ni muvya kwa kunondo wa kusia isia naindi kwa langi twatethyanisya kwa ilia vilingi wa mauvo kwina timu nene andikimaitu ma mauvo na ku studio Evo Director Tola naindi Sharon Ndinda ulo mwene vakioni na kiatethesya kwa ilia mauvo kwanzia ya meko nitwa Rasas kithuku anzo mokwa oyuti wanesa kibuyo cha kwaila.